Gulai hajaja. Gulai hajaja. Unaona? Maeneo mengi ya pembeni ya mji yako wazi kabisa, ina population kubwa ya watu. Unaona? Cheki, unaona mashamba hayo? Kwa maeneo ya pembeni ya miji yanakuwa na mashamba na shughuli za kilimo zinakuwa zinaendelea. Unaona? Kwa hiyo Gulai hajajaa, sio kwamba kila sehemu kumejaa. Hapana, hapana. Kuna maeneo ya wazi ambayo yana shughuli nyingine. Kuna maeneo yenye misitu, kuna maeneo yenye shughuli za kilimo kama hivi. Unaona? Haya ni maeneo ambayo yapo pembeni pembeni ya miji ya Gulai. Unaona? Kwa mfano kama hapa sasa, hapa ni katikati ya mji hapa nchini Poland. Hapa ni katikati ya mji unaitwa Warsaw na mji mwingine unaitwa Krakow. Kwa hiyo Gulai hajajaa. Unaona? Gulai ina maeneo ambayo yako wazi. Kuna kazi zinaendelea. Unaona? Viwanda vidogo vidogo na mashamba kama hivyo unavyoona. Unaona? Kwa hiyo asikudanganye mtu, Gulai sio kwamba imejaa. Bado ina maeneo makubwa tu ambayo shughuli zingine zinaendelea. Usisahau kusubscribe mwanangu kwenye channel yetu ya Mwanazuoni. Usisahau kusubscribe, comment, kulike. Video nyingine nzuri sana nyingi zinakuja. Shasoma. Yaani kuna bonge la story, kuna mastori kibao yanakuja mwanangu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Ili tuweze kwenda pamoja. Do zaznaczonej trasy.